break bread, ribs, $100 bills, pill on the. Ini, bade, ule bistago, kuno bistago ane kwa. Bistago mgani? Si kuna unani. Jose. Jose. Jose umoja huu Jose. Jose alienda wapi? Una Jose squeeze simuoni. Umuoni my area? Jose hata hatokei squeeze. Jose aliwacha tei. Ah, Jose aliwacha tei aje sasa. Kwanza akati maji. Aje. Amesema hata akiingia Cana of Galilee. Eh. Apate mchana kuna mtu anadhuru maji huko. Anataka madaki maji. Ama labda alishamari. Hapana. Jose kuna kipindi limfanyikia. Jose, ah, aje atei. Si unajua hizi mapadi wanafanya ngaza kisirisiri wakiwa na bus. Ule bus wa madem. Huyo. Ule mobilizer. Sasa wamefanya bash pale mtaani. Ikakuwa Abbas ata mobilize madem wakam. Sasa siku ya bash Abbas wale watu wake kukakuwa na rationing ya kimpango. Rationing ikaingilia kati. Sio jamaa u deliver ama nini. Sanctions ni nini? Wale watu wakakanza unajua zile za oh madhi amenituma sijui nini. You guys should have told me this mapema. Ni late sai. Ni late sai. Ni ufala. Timu penda vitu za kupangwa ni nini? Wakajitoa. Sasa Jose aka scratch kichwa, ashaita mabazenga pale wako mtaani. Mavijana wako wengi. Na alikuwa ashawaambia ni aje leo watu wana sasa ikabidi apigi ambulance. Kwani alikuwa msika? Ambulance si hizi za wii hapana. Ambulance ni ule mtu unajua ngo ukimpigia simu ana come through. Wewe kwanza unajua uko na a fleet of ambulances. Una ujinga. Hata wewe una ambulance. Mimi niko na ambulance. Gale unajua kupiga niaje? Hata saa ngapi? Si uka mtu ana movie. Lazima katakavu. Come to hang out nini? Ana come yani ana come to pick. Ananga nini? Ambulance inaanga story moja. Sasa akapigia ambulance. Akaambia hiyo ambulance kuja na mabeste wako wengine wasita. Ambulance kamwambia sawa. Yeah. Kumbe ile ambulance ilikuwa inataka ku revenge kitu fulani. Ayaya. Sasa ambulance ikafika na watu sita kutoka Mwea. Walitoka Mwea hadi kwa Jose mtaani. Yaani wale ni tourists from Mwea Tebere irrigation scheme. Oh, ni wakulima. Ni wakulima. Oh, wakulima wa mchele. Wakafika na package. Kwanza walikuja kama wale watu outside catering. Wakafika na basmati, pishori, biryani. Hivi, kama zimepangwa. Wali wanazi. Pilau kila kitu. Wakakuja. Bashi ikashika. Watu pale kudance ni nini? Kidogo Jose anaona. Msee mmoja na Blacky. Mwingine na Blacky. Hao boys wake. Wana Blacky mmoja. Kumbe mmoja anadungiwa biryani, mwingine pilau, mwingine hivyo tu anaenda. Sasa yeye anafikiria wasee wana Blacky ile kawaida. Jubashi imebamba. Ikabidi ni saa kwa last man standing. Hapo alikuwa amedhani ameachiwa wazee wote. Mafala anaona yeye ndo king. Sasa akaona juu pia ni za Blacky. Unaona birds of a feather flock together. Kweli. Mabezo wako watano wa Blacky pia lazima. Sasa akajifanya ameenda lu akatupa kifunguo nje. Kifunguo ya nyumba ya keja. Na asi alikuwa wamefungana ndani. Aje sasa. Sasa kurudi hakuna mtu anajua nini amefanya. Pia pigwa biryani. Pia yeye Jose akasetiwa. Wa Jose dose. Wale watu sasa wakachukua masimu manini. Wakitaka kutoka, hawawezi toka. Kifunguo iko nje. Iko nje. Wametafuta. Wametafuta kwa sukari, kwa unga, kwa oven, kwa mattress wapi? Haiko. Maarifu wamedose. Hawezi amuka. Nani? Huko watu walilala siku mbili. Wacha ujinga. Yes. Na walikuwa wanapikiwa na nani ama walikuwa wanakula? Sasa si ama tourist walikuwa wanakula duzi zile zilizokuwa hao. Mpaka vijana waamuke. Sasa ile shughuli walikuwa wanamwaga na unga ilibidi wameokota waanze kutumia. Noma. Sasa kutoka hiyo siku Jose hakunywi pombe. Na mimi ukwambia hivi wewe na usikiangi ukinita hizi mabashi zako. Chunga wale watu sana. Hebu haya wazee tupigie Jose simu bwana. Chunga sana wale wazee unaita kwa bash. Chunga sana. Hapo noma. Hata nitaanza sasa kuona huu ambulance wangu manze. Ndio. Isikue ni breakdown naita ama Miriamu. Acha nipigie Jose simu bwana.